wa kila mwaka wa Benki ya Maendeleo ya Afrika wa mwaka huu ukiongozwa na Daktari Akinwumi Adesina unaendelea hadi Mei 31 katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta KICC. Mkutano huo unalenga kuimarisha usimamizi wa kiuchumi kati ya mataifa ya Kiafrika na kubadilishana maarifa baina ya waundaji sera Afrika. Aidha, unalenga kuleta pamoja marais wa Afrika chini ya kauli mbiu ya kuendeleza Afrika.